Mtazamaji wa GemFM TZ, leo hii ni siku ya kimataifa ya mbwa na tunaangazia kuhusiana na mnyama huu. Kuna ripoti ambayo ilitolewa na jarida la Jamii na hasa kupitia Wizara ya Afya ikieleza juu ya ongezeko la matukio ya kung'atwa mbwa na paka imeongezeka hasa kwa mwaka 2026. Na hii leo tunaye hapa daktari ili aweze kutupitisha katika siku hii ya kimataifa ya mbwa. Habari za kwako? Salama kabisa, habari yako? Nzuri sana. Wanahitaji kukufahamu hasa ni Dr. nani kutoka wapi? Kwa majina naitwa Justin James Makaga. Mimi ni daktari wa mifugo Ilemela. Sawa. Tukitathmini juu ya matukio kama haya kuongezeka, tunatathmini juu ya kitu gani hasa kwa huyu mnyama mbwa? Matukio haya kuongezeka ya kung'atwa kwa mbwa. Hapa tunatathmini ripoti zinazotolewa na mahospitali, ripoti zinazotolewa na wenye viti wa mitaa, vile vile na ripoti tunazozipata katika mitandao ya kijamii. Ndiyo. Sawa. Na hii ni kutokana labda na kutokuwa na uelewa juu ya ufugaji wa mbwa, ama changamoto kubwa inakuwa ni nini hasa? Changamoto kubwa iliyopo ni kwanza, uelewa ni mdogo juu ya ufugaji wa mbwa. Hii nayo imekuwa ni changamoto kubwa. Watu wengi wanafuga mbwa wengi, lakini uwezo wa kuhudumia hakuna. Kinapelekea kuwepo na mbwa mitaani, tunaita street dog. Hawa mbwa wakiwa wamesambaa mitaani wanapelekea sasa majanga kwa wananchi wengine. Unakutana na mbwa anaweza kwanza kumng'ata mtu, maana hana makazi maalum, hana pa kujistiri, kwa hiyo inapelekea yeye kuwa anakuwa wa kuhamahama. Kile kitendo kinapelekea ongezeko kubwa la matukio mengi ya kung'atwa kwa mbwa mitaani. Na mpaka sasa uhitaji kufuga mbwa unahitajika kuwa na sifa zipi hasa ili sasa kuangazia haki zake za msingi? Ili uweze kufuga mbwa, cha kwanza uwe na uwezo wa kumhudumia. Hicho ndio kitu cha kwanza, na huduma za mbwa ziko aina tatu. Kwanza apate malazi ambao ni mbanda nzuri, lakini vile vile apate chakula cha kutosha. Unajua mnyama pia ana haki ya kula. Lakini vile vile apate matibabu ikiwemo wakiugua apate chanjo zake aweze kukaa sawa. Sawa. Na tukizungumzia mfano chanjo, huwa tunasikia chanjo ya mbwa. Chanjo hii sana sana inamhusu kivipi na anapata kwa wakati gani? Kwanza tuweze kutambua kwamba mbwa ni mnyama ambaye anaweza akatransfer ugonjwa kutoka kwake kwenda kwa binadamu. Tunaita kichaa cha mbwa. Sasa kuna chanjo ambayo inahusika na kichaa cha mbwa tu, lakini vile vile kuna chanjo ambazo zinamkinga mbwa na maradhi yake binafsi. Sasa pale kunakuwa na chanjo za kumlinda mbwa, lakini kuna chanjo ambayo inamlinda mbwa na mwanadamu. Tufahamu kuhusiana na tahadhari labda ya kuchukua huyu mwananchi juu labda ya mbwa ambao wanazagazaga kule mtaani, na labda utupeleke pale kwenye tunasema huduma ya kwanza pindi mtu anapong'atwa. Huduma ya kwanza pindi mbwa binadamu anapong'atwa na mnyama mbwa, cha kwanza kabisa ni kusafisha lile jeraha kwa maji mengi, usafishe pale, alafu usikifunge kile kidonda. Ukisha safisha, jitahidi sana ufike kituo cha afya kwa huduma za kwanza. Na huduma za kwanza pale watakuchoma, kuna sindano inaitwa tetanus kuzuia infection ya bakteria imelezwa, lakini vile vile pia kuna sindano ya kichaa cha mbwa ambayo pia huwa anachomwa binadamu kwa ajili ya kumkinga na kichaa kile. Sasa hivi tumeadvance kidogo, tuna kichaa cha mbwa ambacho tuna sindano ya kumtibu binadamu ambaye tayari ameshapata ugonjwa ule, lakini tuna kinga ya kichaa cha mbwa kwa binadamu pia. Hiyo kinga inakuwaje? Unachomwa tu kama kinga. Umewahi kuchomwa corona? Ile chanjo ya corona tunawapa binadamu, na pia tuna chanjo ya mbwa ya kichaa cha mbwa tunawapa binadamu. Na hiyo inatolewa kwa wakati gani, labda baada ya miezi kadhaa, miaka kadhaa, ama inakuwaje? Ile huwa inatolewa, itakuwa ni mfululizo mara 3. Utachomwa mwezi wa kwanza, utakaa mwezi wa pili, alafu utakaa baada ya miezi miwili pia utachomwa. Na hapo utakaa ndani ya mwaka mzima. Huyu mnyama ana sifa gani, mnyama mbwa? Sifa ya kwanza ya mbwa ni mnyama ambaye anapenda utulivu na amani. Hiyo ni sifa yake.
Lakini sifa ya pili ya mnyama mbwa, ana sifa ya kuweka ulinzi kwa wale ambao wanamthamini. Yeah. Okay, na kuna aina labda ya mbwa, kwa sababu kuna wengine wanasema kwamba mbwa wengine ni mapambo. Sawa, ni kweli. Kuna aina nyingi za mbwa. Umewahi kusikia kuna mbwa mwitu, lakini tuna mbwa wa majumbani. Wote ni mbwa. Sasa kwa wa majumbani tunao aina nyingi sana za mbwa kulingana na sifa zao. Tuna mbwa wa mapambo, tuna mbwa wa ulinzi, na tuna mbwa ambaye anafanya kazi ya kutoa taarifa na kulinda mazingira husika. Kama umewahi kusikia kuna mbwa ambaye anategua mabomu, au ni mbwa wa ulinzi. Kuna mbwa ambaye wanatumika kwa ajili ya defense ya nyumbani tu, tunamuita mbwa wa ulinzi. Badala ya kuweka security pale, unaweza kaweka mbwa ukamlisha vizuri akakupa matokeo. Lakini tuna mbwa pia ambaye anatumika kwa ajili ya mapambo nyumbani. Ni sifa tu, unamuona mbwa wako ni mzuri, anazunguka pale nyumbani, inakupa burudani. Hawa jamani ndio akina Manunu hawa. Neno moja kwa watazamaji Jembe FM TZ. Neno ambalo ningependa niwaambie kwamba uweke ulinzi wa nyumbani kupitia mbwa. Mbwa ni mnyama ambaye anaweza kuwa rafiki, lakini anaweza kawa ni mlinzi mmoja mzuri sana katika nyumba yako.